isaramanrahim asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu alhamdulilahi wahdah wsalatu wasalamu ala man la nabiya bada wal alih wasahbihi ajmain amabad baada baad, kumshukuru allah tabaraka wataala akumtakia rehma mtumi wetu muhamad slwaam karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi chetu cha shirki na aina zake tukiwa tunazungumza aina za shirki kubwa tulisimama katika kipindi kilichotangulia katika kuzungumzia E, shirki katika kumtegemea allah katika kukitegemea kisichokuwa allah subhanahu wataala na tukaeleza alhamdulillah ambayo yana kifaya yanatosha na leo allah tunaanzia ka, katika kueleza baadhi ya tahadhari ya mambo ambayo watu wengi wanaweza wakaingia katika mlango wa tawakul wanaingia katika shirki bila wao kujitambua na hili ndugu zangu katika imani wanachuoni rahimahumllah wametoa e, tambihati za muhimu kuhusu hili jambo kwamba huenda mtu anaweza akajikuta naingia katika shiriki bila ye kujifahamu jambo la kwanza ni mganga au daktari kusema hii dawa asilimia asilimia ya kupona ni asilimia kadhaa au huyu e, um, mgonjwa asilimian ya, as, yani kupona, kupona kwake ni asilimia kadhaa e, kabla daktari hajasema hayo mambo au yule mfamasia hajatoa ile dawa na kusema anatakiwa kwanza atawakali kwa allah kwamba ikiwa allah atapenda hapo anakuwa moja kwa moja ametaalak na na amemwambatanisha mwenyezi mungu na kumtegemea allah katika kutoa zile dawa vile vile ndugu zangu katika imani katika masala mazima ya taufiki katika masala mazima ya taufiki katika mambo ya dini na katika mambo ya dunia kwamba mimi nategemea kitu fulani nategemea mtu fulani nategemea hiki nategemea kazi kabla ya kila kitu natakiwa umtegemee umtegemee mwenyezimngu Ta'ala kwanza kisha ndio hayo mengine lakini ukianza kutegemea ile kazi a asilimia mia inakuwa ni mtihani na hapa ndugu zangu katika imani ndipo watu wengi wanaingia katika balaa yani kuna mtu anaona kama akupata kaz nd kama hakupata kazi ndio anadhalilika kama kupata kazi ana, Mwenyezi Mungu anaweza kukuzuia mlango huu ukawa una na wewe akakufungulia mlango mwingine ambao una kheri zaidi kuna watu wako tayari mpaka kufanya masia kuna kuna matatizo ya rushwa za ngono katika maofisi kwa ajili ya kupata kazi kuna matajiri wanazini na wafanyakazi wao wafanyakazi wako tayari kufanya zinaa ili asinyimwe kazi asikose kazi yani kuonyesha kwamba ile kazi ndio kila kitu mtu huyo hana tawakul hajamtegemea mwenyezimungu subhanahu wa taala unatakiwa mwombe mwenyezimungu akuafikishe akuepushe na matatizo kama haya vile vile ndugu zangu katika imani kutegemea e, kiumbe katika kutengeneza au kuweka sheria mtu anatakiwa amtegemee allah na ategemee sheria za allah wa wataala ama haya masheria kama tulivyozungumza huko nyuma ni masheria ya kibinadamu ambayo asilimia kubwa hayalindi maslahi ya viumbe kama ambavyo mwenyezimungu amelinda maslahi yake katika vitabu vyake kwa hiyo ndugu zangu katika imani muislamu anatakiwa ategemee sheria ya allah tabaraka wataala katika mambo yote na ikitokea sasa kwamba anatakiwa aende huko mapolisi aende mahakamani aende wapi iwe ni katika mlango kwamba kwamban no hamna namna yoyote yakufanya ila aende huko basi iwe ataenda katika mlango wa dharura sio mlango wa kujitakia kwamba ilikuwa ipo nafasi ya kuweza kuepukana na hiyo hali mtu akaamua mwenyewe kwenda hivyo hivyo vile vile zangu katika imani mtu ajiepushe na bi anna musabiba lmauti hadithatu sayara na mtu aepuke kuamini ya kwamba chanzo cha ajali ni gari lakini chanzo cha ajali ni mungu ametaka kwa hiyo sababu zinakuwa ndio zile ambazo zilizojitokeza kwa hiyo watu wanatakiwa wachukue tahadhari kama vile kufuata taratibu za sheria za barabarani maswala ya mwendo kasi kujiepusha sehemu zenye hatari lakini ikishatokea basi ni kwamba mwenyezimungu subhana wataala ndiye ambaye anekuwa amepanga yeye huyu aliyepatwa na hilo tatizo ni sehemu tu ya, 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 ya mtihani lakini wa Ta'ala amekuwa amempangia ndugu zangu katika imani kwa haya maelezo niliozungumza tumemaliza kwa ufupi aina za shiriki kubwa kisha niwakumbushe kwamba wakati tunazungumzia shiriki kubwa tulizungumza mwanzo kwamba shiriki imegawanyike katika sehemu mbili kuna shiriki ndogo na shiriki kubwa hiyo shiriki ndogo hatukuizungumza tukaanza na shirki kubwa maana yake na aina zake leo hii inshaallah mwenyezimungu akipenda pia tunaingia katika kuizungumzia shirki ndogo shiriki ndogo maana yake nini anasema huwa shiriki hiyo la yukhriju sahibahu e, min almilla shiriki ndogo kwanza kabisa haimtoi mwenye kuifanya katika dini ama shiriki kubwa mtu anapoifanya tu anakuwa ametoka katika dini na kurudi kwake katika dini ni kufanya tauba na kufanya istighfar na kurejea kwa allah na kufanya vile ambavyo ni sahihi na kuacha vile ambavyo ni makosa kwa hiyo shiriki ndogo haimtoi mtu katika uislamu hilo la kwanza lakini jambo la pili shiriki ndogo la yunafi aslu tauhidi shiriki ndogo haipingani na tauhidi na shiriki kubwa inapingana na tauhidi yani mtu anapoifanya shiriki kubwa anatoka katika tauhidi ama shiriki ndogo mtu anapoifanya haipingani na tauhidi bali anakuwa na tauhidi lakini yale matendo yaliyoambatana na shiriki ndogo ndiyo yanayoharibika ama shiriki kubwa mtu anapofanya shiriki kubwa matendo yake yote mpaka ya nyuma ya miaka 20 30 40 50 yote yanaharibika ama shiriki ndogo matendo yanayoharibika ni yale ambayo yaliyochanganywa na hiyo shirki ndogo kisha sema washirku lasghar na shirki ndogo asema kulu wasilatin ila shirki lakbar shirki ndogo ni, ni kila njia ambayo inayompelekea mtu kuingia katika shirki kubwa wa huwa min akbari lkabair nayo ndugu zangu katika imani shirki ndogo na shirki kubwa ni katika madhambi makubwa walahu anwaun kathira na shirki ndogo ina aina nyingi e, wayumkin e, hasruha bi, e, bihasbi mahaliha fi mayali na tunaweza tukazidhibiti tukazieleza kwa ufupi au kwa mukhtasar kama inavyokuja jambo la kwanza shiriki ndogo katika maneno shirki ndogo katika maneno shirki ndogo katika maneno au katika kusema au katika kauli maana yake nini asema huwa makana bilisani ni ile inayokuwa kutokana na mtu kusema kama vile kuapa kumwapia siyekuwa mwenyezimngu subhanahu wataala kama vile kumwapia siyekuwa mwenyezimngu subhanahu wataala na kusema neno masha allahu washiita yani akipenda mwenyezimngu na wewe ukapenda akipenda mwenyezimngu na wewe ukapenda yani kama vile mmeongea na mtu jambo alafu baadae ukamwambia bwana mungu akipenda na wewe ukapenda basi hiyo mungu akipenda na wewe ukapenda hilo tamko hilo kulitumia ni sehemu katika shirki katika shiriki ndogo kwa hiyo eh, na kauli ya mtu kusema adh eh, asema adhi lkudhat kwamba mtu ni kadhi wamaadhi adhi wa maadhi shehe wa wamashehe ah, ah, yote haya ndugu zangu katika imani hayatakiwi asema watabidun li wata, eh, lighairi llah na mtu ku, kum, kumuita mtu abdu kwa asiyekuwa mwenyezimngu kama vile abdu shamsi abdu lmanafi abdu lqamari abdu nini uh, yani kutamka yani kutumia neno abdu kwasie kuwa allah subhanahu wataala yote haya ni makosa kama vile mtu kuzaa mtoto akamwita nabi abdu nabi ni makosa mewahi kumuona mwanafunzi anasoma university kabisa ya kiislamu anaitwa eh, baba ake anaitwaabdumualib eh, eh, Abdul abdulmutalibi nikamwambia kwa nini unaitwa una, una uh, umeitwa jina lako Abdul Muttalib akasema babangu ndio kanita nikamwambia kikiwa unasoma historia kwanza huyu mwenyewe alijaitwa hilo jina wewe kama muislamu unafaa kuji ku, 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 kurithi jina lake kiasi kwamba uh, wewe ni muislamu ukaitwa uka Abdul Muttalib akasema mimi nimekuwa tu naliona hilo nikamwambia basi wewe mwenyewe hujajiongeza basi ba, nikamwambia halafu pia inafaa wewe ukuwa Abdul Muttalib Muttalib yeye nani majina kama haya yote yanaingia katika shirki shirki ndogo au, au kumwita mtoto Abdil Hussein, Abdil Hussein yani mtoto Husseini, yani mja wa huseni yote haya katika imani ni mifano katika shirki ndogo uh, shirki ndogo ambayo iko katika upande wa kisha sema fahadha yutabaru tadhiman Allah na kwanini imekuwa ni shirki ndogo ni kwa sababu ndani yake anatukuzwa asiyekuwa mwenyezimungu jala waala kwa kmwislamu anatakiwa jitahidi kadiri ya hali katika kauli uh, basi asimwite mtoto wake abdul, abdul abdu, manafi abdu, shamsi abdul abdushamsi abdulhusein abdulnabii yote haya ndugu zangu katika imani ni bidca na haifai katika uislamu tumwombe mwenyezimngu subhanahu wa taala atuepushe na matatizo kama haya hadha wallahu alam llah ala nabiina muhammad wal lihi wasabih wasallam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu